Viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya na wenzao kutoka bonde la Ufa wameapa kushirikiana katika kudumisha amani na kuzihamasisha jamii zinazoishi eneo la Rift Valley kuishi kwa uwiano. Wakizungumza katika eneo la Burnt Forest kwenye hafla ya kuchangisha pesa za kuwasaidia walioathiriwa na ajali, viongozi hao wakiongozwa na gavana wa Nyandarua Francis Kimemia na mwenzake wa Usain Gishu Jackson Mandago wameapa kwamba siasa za mgawanyiko kamwe hazitaruhusiwa tena kuwatenganisha wakazi wa bonde la Ufa. Hata sisi katika Central Kenya, ile Central Kenya block ambayo namwambia tunaongoza huko, sisi tungependa kuishi, wish you well. Tungependa kuwatakia mambo mazuri, muishi vizuri. Sio kusema ya kwamba mnasema mnatudharau, hata sisi hatujawadharau, tuko kitu kimoja. Ukiwa na shida kama ni hizo harambee, tutakuja tumalize hiyo kanisa. President na deputy president ni moja. Na president hajasema chochote. So sisi tuko moja. And when it comes to loyalty to His Excellency the President, mimi ni number one. So hajasema chochote, so haraka ni ya nini, wasiwasi ni ya nini. Hii maneno mengine hapa kidogo kidogo, wakora wengine wanakuja hapa wanasema sijui wanataka kupanga namna hii namna hii. Leo sisi hatuwezi pangwa, hata sisi tutawapanga leo. Kwa sababu wakaji wa Kikuyu wenye wanakaa Rift Valley na wakali wenye wanakaa Rift Valley, ni lazima tutafute barabara yetu, ili hata kama kutakuwa na siasa local, kama hii siasa tulikuwa na juzi local ya gavana Manda na gavana na rafiki yake Buzeki, tupigane tu yetu ya local hapa, lakini kitu ya kwanza amani we mbele. Nyumba haina gate, kila mtu huja anaingia bila sababu. Tukasema tutatafuta gate, tutatafuta kifuli. Ndio ukitoka upande wa Central Province, ukikuja upande wa Rift Valley, kuna gate, kuna watu ambao wanaongoza jamii ya Wakikuyu ambao wako Rift Valley. Na basi mtazamaji, kufikia hapo najua wengi mlikuwa mmengoja, ila nitakwambia ngoja isikumize matumbo, kwani kwa sasa tunafungua rasmi